Na mambo vipi, kama kawa, kama dawa, unyama ni mwingi, jioni ya leo. Kwa majina naitwa Mr. RJ, na kama kawaida nimekuwa nikikuletea video tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone, na hii pia ni video nyingine special kabisa kwa watu ambao wangependa kujua ni drone gani inaweza kuwafaa kwa ajili ya kuanzia maisha. Kama ambavyo nimekwisha kusema katika video zangu za awali, drone zimegawanyika katika makundi mbalimbali kwa kulingana na uwezo, ukubwa pamoja na price range. Kuna drone ambazo zinapatikana kwa bei rahisi, lakini kuna drone zingine zinapatikana kwa bei kubwa. Mfano ukizungumzia Mavic 3 Pro, yani bei yake manake ni unaweza kununua gari kabisa mjini ukaishi nalo. Sasa kwa drone zimegawanyika katika makundi mbalimbali, lakini ninapokuja swala sasa la mtu ambaye anaingia kwenye ulimwengu wa drone, vipo vitu ambavyo anapaswa kuviangalia ili aweze kupata drone ambayo itamfaa na iweze kumsogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika masuala mazima ya drone. Drone ambayo ningependa kuipendekeza kwako siku ya leo ni DJI Mini 2. Natambua kwamba zipo drone mbalimbali kutoka katika makampuni tofauti kama Hapsan Zino, kuna Autel, lakini pia kuna Skydio, kuna makampuni mengi ya Kichina yanatengeneza drone vidogo. Lakini kwa nini kupendekezee Mini 2? Hizi ndio sababu ambazo naenda kukuelekeza, ambazo ni sifa za Mini 2 ambazo zinaifanya iwe drone ambayo ninaipendekeza kwako kama drone ya kuanzia maisha. Sifa ya kwanza kabisa, DJI Mini 2 ina uwezo wa kwenda umbali wa kilomita 10. Ile horizontal distance kutoka sehemu ambayo umetake off mpaka drone ambapo inaweza kufika na bado ikawa na signal strong na ikaweza kutransmit ile video au ile live feed ni kilomita 10. Hii ni distance kubwa sana. Kwa sheria za Tanzania tunaruhusiwa tu kurusha katika site, yani katika mazingira au katika umbali ambao drone unaweza kuiona. Sasa unaweza kaona sasa unakuwa na kilomita 10. Kwa maana yake unakuwa na flexibility kubwa ya kuoperate drone yako bila kuwa na shida ya signal. Tunavozungumzia distance au ile transmission distance, hatumaanishi kwamba sasa drone utaipeleka huko kilomita 10, lakini maana yake ni kwamba kuna mazingira au kuna baadhi ya drone unaweza kawepo tu ni mjini, lakini drone kisha yazunguka labda nyuma ya mlima au nyuma ya jengo, haiwezi tena kupokea signal. Inaweza ukaclash kwa sababu yani yale mawasiliano yake au teknolojia ya mawasiliano kati ya remote pamoja na drone ni madogo. Kwa sasa ni rahisi sana kuclash. Kwa sasa hii Mini 2 ina uwezo wa kwenda kilomita 10. Kwa sasa wewe inakuondolea mawazo kabisa. Mimi mwenyewe nishai kujaribu kwenda umbali mkubwa kabisa katika mazingira ambayo ni ya vijijini. Nikaona kabisa imeenda kilomita nyingi na bado ikawa na strong signal. Kwa sasa hiyo ni advantage moja hii DJI Mini 2. Advantage nyingine ya DJI Mini 2 ni kwamba ina 3 axis gimbal. Kama kawaida, hii ni mojawapo ya sifa ambayo ni muhimu sana kwa drone kuwa nayo, kwa sababu drone isipokuwa na gimbal manake movement zile za drone, na mara nyingi drone inakuwa ina vibrate au ina shake kutokana labda na interference ya upepo. Kwa hiyo huwezi ukapata footage ambayo ipo smooth kama drone yako haina 3 axis gimbal. Sasa DJI Mini 2 ina 3 axis gimbal, kwa hiyo inakuhakikishia kabisa kwamba unapata footage ambayo ni stable, ambayo sasa unaweza kaitumia kwa matumizi yako mbalimbali. Kwa hiyo ni factor ya pili ya muhimu sana kwa DJI Mini 2. Sifa nyingine ambayo inanifanya niipendekeze Mini 2 kwako ni kwamba ina capture higher quality video. Inashuti 4K video katika frame rate ya 30, lakini pia inashuti katika bitrate ya 100 MB per second. Kwa sasa ni video ambayo ukiipata ni reasonable kabisa kwa ajili ya activity nyingi ambazo unaweza kawa unafanya. Kwa mfano kuchukua tu matukio, ukumbusho, labda kucapture eneo. Inaweza isifai sana kwa ajili ya kuchukulia movie zile labda ambazo zipo zinahitajika katika standard kubwa. Inaweza isifai sana kwa sababu pia yenyewe haina ile scene like au haina logi, kwa maana ya kwamba huwezi kucapture higher dynamic range. Lakini bado kwa ajili ya shughuli nyingi sana hii Mini 2 inafaa, kwa sababu video yake ni very usable na ina quality kubwa sana. Sifa nyingine nzuri ya Mini 2 ni kwamba ina GPS. Kama ambavyo nishai kusema katika video zangu za awali, GPS ni kitu cha muhimu sana katika drone.
GPS ndo kitu pekee ambacho kinaifanya drone itambue nipo wapi. Bila command yoyote drone itaendelea kubaki hapo hapo. Hichi kitu huwa wanaita hovering. Kwa hiyo drone kwa mfano ikiwa hapa, hata kama kuna upepo utaona inasogezwa lakini inarudi, ni kwa sababu ya GPS. Kwa hiyo GPS ni kitu cha muhimu sana katika drone. Kwa mini tu ina GPS na inaweza kuwithstand uwezo mkubwa sana wa upepo. Kwa sasa hii ni factor nyingine ambayo inaifanya mini tu kuwa drone ambayo ni reasonable sana kwa ajili ya kuanzia maisha. Kitu kingine kizuri kwa hii drone, pamoja na kwamba ni ndogo, ina uwezo mkubwa sana wa kuresist upepo. Uwezo wa kuresist upepo kwa drone umeuclassify katika levels. Sasa hii hapa ina level 5 wind resistance. Na ni hiyo level 5 ipo mpaka kwa Mavic Air 2. Sasa unaweza kaona ni kwa kiasi gani inaweza ikaresist upepo. Kwa unaweza kaona ni kadogo lakini bado kanaweza kakapambana sana na upepo. Hii ni factor ambayo ni ya muhimu sana. Sasa ukichukua ile factor ya GPS ukaunganisha na hii, maana unapata kwamba hata mfano unaweza karusha drone ikaenda labda huko juu. Unajua huko chini upepo unakuaga mdogo kuliko juu. Kwa hapa chini unaweza kaona upepo umetulia lakini huko juu kuna upepo mkali. Sasa ukiwa na GPS, ukiwa na level 5 wind resistance, kwa una uhakika kwamba drone yako itaendelea kuwa salama. Kwa sasa inaweza ikawithstand kiasi kikubwa cha upepo, na hii ni sifa ambayo pia ni ya muhimu sana, ambazo drone zingine hizi za bei rahisi hazina. Kitu kingine cha muhimu sana, ina video positioning sensor. Ukiangalia hapa chini utaona kama kuna sensor hapa mbili hapa chini. Sasa video positioning sensor huwa inafanya kazi kama GPS haipo au haitoshi, au hata kama GPS ipo basi itasaidiana na hizi sensor. Hizi kazi yake manake zinafanya assessment ya mazingira na kulock. Yani kwa mfano ipo hapa nimekaa kwenye gogo. Sasa ikiwa juu ikililock hili gogo, kwa maana kama hujaipa command yoyote, either iende mbele, irudi nyuma, kushoto au kulia, itaendelea kubaki katika hilo eneo. Hii advantage yake ni nini? Na wakati drone na GPS, ukirusha drone yoyote indoor, ndani humo huwezi ukapata zile GPS satellite. Kwa maana ya kwamba unaweza kawa unarusha drone sasa katika mazingira ambayo hamna GPS. Sasa kama hamna GPS, lazima drone haitakuwa stable. Sasa kama drone haitakuwa stable, maana yake wewe unakuwa katika riski kubwa ya kucrash. Sasa video positioning sensor hizi hapa chini zina kazi ya kukusaidia wewe unavorusha drone katika mazingira ambayo hayana GPS nyingi, drone iweze kuwa stable. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata ukirusha indoor bado utakuta kanaweza kakuwa na drift kidogo, kwa sababu hii accuracy ya hii na accuracy ya GPS ni tofauti, lakini bado kanakuwa ni reasonable, akawezi kwenda mbali. Kwa sasa hii ni factor nyingine ya muhimu ambayo DJI Mini 2 inayo. Kitu kingine kizuri kuhusiana na hii drone ni kwamba kwa sababu nimesema ina GPS, inaweza ikarudi nyumbani yenyewe. Kwa mfano ikatokea simu yako imezima bahati mbaya na ukawa hauna uwezo wa kuona kilichopo mbele ya drone au kilichopo nyuma ya drone, kwa maana yake sasa utadepend auto return home, kwamba drone ijirudishe yenyewe, kwa sababu wewe hautaweza tena kuicontrol, kwa sababu unaweza kujikuta labda drone ipo ipo out of range, kwa maana kwamba huwezi kaiona. Ukiwa na drone hii hapa ambayo ina GPS, maana utabonyeza tu auto return home na drone itarudi sehemu ile ambayo upo. Kwa hiyo pia ni kitu cha muhimu sana. Kitu kingine cha mwisho kuhusiana na hii drone ni kwamba ina sensor tena hapa chini kwa ajili ya landing. Kwa sasa wakati umeamua kutua drone yako, itafanya assessment ya mazingira ya eneo ambalo inatakiwa kutua, alafu ndo itatua. Sasa hii ni katika mazingira gani? Kuna muda labda ulikuwa umeenda mbali, chaji imeisha na bado drone ipo hewani. Kwa sasa yenyewe ikifanya forced landing, yani in case battery inaisha, ikifanya forced landing itaenda kutua sehemu yoyote ambayo itaangalia ni salama. Sasa hii itakusaidia kwa maana ya kwamba itafika yenyewe kwanza, ita-assess pale chini, itaangalia eneo ambalo ni zuri, ndio itatua. Kwa sasa hii ni factor nyingine ya muhimu sana, lakini kuna sifa nyingi sana za hii drone na inapatikana tu kwa bei rahisi. Kwa Tanzania wanauza around 1,800,000, lakini bado kuna version ambayo ni standard version ya hii drone ambazo zinaitwa Mini SE, zinapatikana pia kwa considerably cheap price. Ukilinganisha na hii unaweza kupata kwa 1,500,000 au unaweza kupata used kwa bei ndogo zaidi ya hiyo. Kwa sasa hizi
ni drone ambazo ni reasonable sana kwa ajili ya kuanzia maisha. Specifically hii ina features nyingi sana za professional drone. Kwa hiyo sasa hata kama unaanzia maisha inakupatia bado vitu vingi ambavyo vitakusaidia sana wakati wewe unafanya operation. Lakini pia battery yake inakaa na chaji muda mrefu sana. Wameandika wao ile ya kiwandani dakika 31, lakini practically inaenda mpaka dakika 26-27. Hizi bado ni muda mrefu sana. Kwa hiyo utaenjoy sana kutumia. Sasa ukiwa mfano ukinunua ile combo kwa hiyo 1,800,000 au 1,900,000 unapata betri 3. Sasa betri 3 kila betri inaenda hewani kwa dakika 26-25, unakuwa kama na lisali zima la kufurahia drone. Kwa sasa DJI Mini 2 ni drone ambayo ni bora sana kwa ajili ya kuanzia maisha. Basi tukutane katika video nyingine. Kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Lakini pia kama una swali lolote au kama kuna kitu chochote unataka nizungumzie kuhusiana na drone, basi unaweza kaweka maoni yako kwenye comment na mimi nitayapitia na mimi nitayafanyia kazi. Basi tukutane katika video nyingine.